Asante kwa kuchagua chaneli hii ya Fundi Richi. Asante kwa kuangalia tena video hii. Video hii inakuja kukuelimisha wewe ambaye ni fundi na ambaye sio fundi lakini unataka kuitengenezea simu yako. Hii simu ina shida ya kutotoa sauti kabisa. Pale sehemu unapokuwa unapigiwa, pale unataka kupiga mziki wako, haitoi sauti. Njoo nikuoneshe jinsi ya kuitengeneza simu hii. Fungua kwanza simu yako vizuri tu. Hii hapo speaker, tunaenda kwanza kuipima kama inafanya kazi vizuri. Itoe kwanza kwenye motherboard yake. Ushaitoa, natafuta betri kuipima kama inafanya kazi vizuri. Nasikia hapo kama vile inafanya kazi vizuri. Sasa umeshapima na betri, umesikia kwamba inafanya kazi, tafuta kwanza multimeter yako au kwa neno maarufu mita. Hii hapo tupime vizuri, tuangalie kama inafanya kazi. Unasikia inapima vizuri sana. Hapo ikipiga alarm tu inakuwa inafanya kazi vizuri. Sasa hizi hapa diode hizi. Unaziona hizi diode hizi. Kuna hii hapa diode hii hapa ambayo imeungua. Unaona hii ni nyeusi, iko vizuri, na hii ina uweupe kidogo ambayo imeungua hii diode. Kwa hiyo tunatoa hii diode hii, tunaweka diode nyingine. Kwanza tuipime. Naona hii inapitisha, lakini hii ndio haribika hii. Haipitishi. Hapo tukameelekezwa hapo. Haipitishi hii iliyoharibika hii haipitishi. Alafu kija hapa kupima hapa inapita. Kwa hiyo tunatoa hii hapa. Tunakuja kutoa hiyo diode, tuweke nyingine, tuangalie kama simu yetu itafanya kazi vizuri. Umekaona? Aka ndiko kaliko haribika haka. Tunatoa haka, alafu tunakuja kutoa hapa diode hii hapa, tunaiweka hapa.
Eh.